Na kuambia nilienda nyumbani, sindio? Mdanganye, mdanganye. Yani na kuambia vinyo vitu zimepanda hii Kenya. Hata uwezi imagine. Uwezi zimepanda sini sisi yani, kiafe. Mimi nilikuwa nimeamua, nikienda nyumbani, nipate bibi yangu wako, sindio? Ni muambia bibi, enda kwenu. Kwa sababu atakula ni, atakula mandiza, atakula mapenzi. Yani, mi kufika nyumbani kumba agili ndio sikuwa nayo. Sikuanga na bibi, na kuambia nilifurahia ni aje. Uwe ni majua nilipigia. Na nilipigia Kiswahili ya jela ukuje kuanguka. Siku njini kwa nyumba. Wanda ya hapa ni kwa? Kwa anu ujee jua hii motivi lima kuro anu ume. Lakini ni shida zina kufaa. Anu umesawa di kwa angu. Jamani wa. Mbrota asuko na mchinga wanda. Yes, ama siku ati bibi ulifukuza. Bibi, nilienda kufukuza bibi yangu nikapata kumbe sinanga bibi. Yusiki likuwa ni meta taunu kutenda simu simiangi lianga kwa maji. Ninu ingine tena ingine kunui manga kwa maji. Yusa nikuwa mpeleka. Yani umetengeneza simu imekuwa kama samaki. Imagine. Nikuenda tu kwa meli nani, kwa maji nani. Niko hapa na. Lakini hiyo ni ujinga uko naye. Unakuanga na ujinga. Akili ndogo, mwili fupi. Mada kunitusi, niko kwangu. Hapana jamani. Bwana nilikuwa na kwambia hapo. Niko hapa na Kalonzo. Unaleta Kalonzo? Niko hapa na Kalonzo. Na tungetuleta matawati. Ah, acha tukule Kalonzo kwanza. Acha tukule Kalonzo, si ndio? Eh. Sio mgeni nitakukatia Kalonzo. Jamani, sawa. Habari gani? Mzuri sana madam. Unataji? Mko salama? Nilikwambia nikikuwa na wageni usijenga hapo mama. Sasa unakuja kuangalia vitu vyenye niko nazo. Utakuja kwa nyumba tuongee. Ndakaje? Sio hivyo. Nilikuwa nauliza. Sasa hotel unakulama. Nilikuwa nauliza kama sioni mafuta kwa nyumba. Unaweza kumiona? Nataka kupika lunch. Sasa ulikuwa unanipigia kwa best yangu. Nimekuja na best yangu na niuliza. Ah, Papa Justin, ni swali tu. Umeni. Niko na mafuta. Uko na mafuta? Nimeenda nayo. Kwa nini sasa? Wewe kukula unakula, unaona bibi na nimemkalisha mashamba mzuri. Yaani uone economy vile inaenda. Kazi yangu ni kupika. Mbatia bibi yenye anataka wewe pigano wewe. Na sasa si uko na mgeni, nataka kupika hata lunch, tukulanie sisi wote. Amekwambia nataka kukula. Mimi na friend kumwagia mafuta niko na. Mambo uko penyewe. Bro, sisi kula kwako. Bro, sitaki tuheshimiane, tukosane heshima. Heshima niko nayo bana. Leta sufuria kumwagia mafuta kupike. Niko na mafuta, nimeenda nayo. Siwezi kuacha mafuta kwa nyumba. Ugonda mimi siku hivi. Sasa mtu anatembea na mafuta. Uliza. Ndio na maisha kadogo. Nani huma kidogo. Sasa unamwaga mate hapa mama. Unamwaga mate hapa kitu juu kule. Na unipatie mafuta kidogo tu. Ni bibi yanga anakula nini umeona ameniona naye unajua atakangi mingine vitu. Sasa leta sufuria. Yeye sufuria kwa kadasti. Na uko na sufuria. Na kotio simu. Na kotio simu. Mate sufuria ndogo. Hii ni strong bwana, hii ni silver bwana. Wachanga mchezo wewe, unajua utakosana na wewe, nitakufukuza hapo. Sina maneno mengi. Baba Justin. Nishike simu. Shika simu. Wacha mchezo. Unajua mambo unafanya Mr. Fraya babunya. Ngoje iko economy haitaki ujinga. Wewe kwani unajua mama Gika? Ai. Unaenda itatosha. Unaenda kanga nini? Atita. Sasa unaweka hata kidole. Unaenda kanga nini? Dog. Shika simu yako. Bro. We. Nini? Amuka, nenda. Niende wa? Amuka, nenda. Kwani urafiki wetu umeisha? Kuja mama. Kuja hapa. Kuja hapa. Urafiki wetu umeisha tena. Brothers, unakwanga? Kuja hapa. Papa Justin. Weka hapa. Nenda sipiki. Amuka, nenda. Brothers, unanifukuza madam, ulioleka kwa mtu mbali. Amuka, nenda. Ulioleka kwa mtu mbali. Nenda. Nenda. Ulioleka kwa mtu mbali. Sasa mbona wafukuza mgeni? Mama. Sasa unaona vitu zenye anaongea mbele yangu. Ah, wewe hapana bana. Kuna usia mwingine. Sasa. Wewe mtu kama wewe. Sasa mimi story yenu. Enda park. Nienda wapi Baba Justin? Unajua vizuri ulinichukua. Enda park. Nimekuambia enda. Sasa mafuta ndio inaleta hii shida na lala. Nimekuambia enda. Baba nenda lakini. Hapa maji, ni hiyo maji liko yangu. Nenda. Sasa story yangu inatokea wapi? Park. Sasa yeye anaenda njia zake mimi nabaki. Enda. Ulinichukua kwa nini utakuchoroza mpaka uone mwaka? Mimi nakwenda kulisha bibi yangu unafanya hapa. Nenda park. Enda. Sasa naenda wapi?
Mam, nimesema park. Hakuna kufika hapa. Nani mimi kusumbukana 500 ml. 160. Muda ananipigia hapa kelele story ni nini? Analeta ati ati mwache tu apike, ati sijui familia mchinga ama nini. Hata hii sijui nirudishe kwa kibui. Inilambe tu hii. Nije nilambe nitaenda kwa hoteli nikule tu. Nikule nyama bure. Nikule samaki. Mwanamume anakula watermelon yanga.